Habari mabibi na mabwana popote pale mlipo. Msikilize mtumishi wa Mungu, Apostle Vincent Mkala, akielezea kuhusiana na mti aina ya Terminalia catapa au mti chonganishi kwa jina lingine mpango wa uzazi. Usipuuze, chukua hatua, kwani watu wengi wamefuatilia na kuona ukweli kuhusiana na jambo hili. Shalom, shalom watu wangu wa nguvu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sauti unayosikia hapa ni ya baba wa washindi, Apostle Vincent, founder of Victory Faith Ministry. Leo napenda kuzungumza kidogo kuhusiana na botanic faith ama elimu husiana na mimea. Nitazungumza kidogo kuhusiana na huu mti unaouona hapa unaoitwa Terminalia catapa. Ni jina la Kigiriki pamoja na Kirumi likimaanisha uume wa mwanaume au sehemu za siri za mwanaume. Terminalia catapa au mti wa ngazi ngazi au mti wa family plan ama uzazi wa mpango, lakini ni maarufu kwa jina la mti chonganishi. Huu mti una tabia nyingi sana za kiroho. Lakini kabla sijaeleza, nitoe mfano huu wa kibiblia. Wakati Nuhu anataka kujenga safina katika kitabu cha Mwanzo, utaona hakuingia msituni kukata miti, lakini alipewa divine instructions ama alipewa maelekezo ya kiungu aina fulani ya miti ya kukata ili atengeneze safina. Wakati Yakobo anataka kuondoka kwa mjomba wake mzee Laban akiwa na maisha ya kutumika pale bila kupata chochote, Mungu akampa nafasi ya kukata aina fulani ya miti, sio kila mti, aingize katika maji kondoo wanapokunywa umbuzi waweze kubadilishwa matumbo yao ya uzazi, na Yakobo akawa mtu mkuu sana. Nataka kuzungumzia nini hapa? Ukisoma katika Biblia, wakati Israeli wanatoka Misri chini ya mkono wa Musa, wakafika mahali kuna maji walishindwa kuyanywa kwa sababu ni maji yalikuwa machungu yenye kifo ndani. Walipokuwa kililia, wakimlilia Musa, Mungu akamwambia Musa, basi kata mti uingize katika hayo maji, na hayo maji yalipo yakageuka kuwa matamu ama mazuri wakayanywa. Huu mti katika research ndio mti ambao leo unaitwa mlongelonge. Sizungumzii huo mti, lakini nataka kuzungumzia hapa ni kwamba utaona kuna miti yenye kuleta mauti katika maisha ya watu, afu kuna miti inayoleta health ama afya njema katika maisha ya watu. Kadhalika pia kuna miti inayoweza kuleta ishara mbaya za kiroho, hata ishara mbaya za kimwili, au ishara njema za kiroho, au ishara njema pia za kimwili katika elimu ya kimimea. Miti ipo. Sasa tunapozungumzia kuhusiana na Terminalia catapa, ni mti wenye tabia za ajabu ajabu. Kwa mfano, mnaposikiliza sauti hii kwenye hii clip, usiishie tu kubishana ama kuamini. Hebu anza kufanyia kazi, pita kufanya mapping, tafuta huu mti mahali upo. Utagundua mahali popote ambapo miti hii inaoteshwa, baba wa nyumba ile lazima afe au watoto wa kiume wanakufa. Ni mti wenye tabia ya kuoa, ndio maana unaitwa Terminalia catapa, yani mti unayooa. Na mahali ambapo miti mingine inaoteshwa kama matunda, yanaweza kutoa maua mengi sana alafu yakapukutika, maua ya miti mingine, au yakatoka matunda yasiyofaa kula ama yanaoza. Kwa sababu ni mti unayooa au ni mti unayotawala. Mahali popote penye huu mti, magonjwa na majanga lazima yanapatikana. Aidha nyumba ile ambayo mti huu upo panakuwa mahame, au baba nyumba ile anakufa. Ni mti ambao una tabia pia ya kupenda kufuatilia nyumba ilipo. Ni mti ambao una tabia ya kuleta magonjwa, hardship, ugumu, financial hardship, uchungu, ugumu wa kifedha, na magonjwa ya kushtukiza, vifo vya mapema, na familia inakuwa scattered, watu wanatawanyika. Ni mti ambao unapokuwepo mahali huwa family ya mahali pale hawapatani. Yaani fanya chochote kile huwa hawapatani, lakini pia hawajui kwa nini hawapatani, wanajipata tu, kunakuwa na mfarakano, kunakuwa scattered na vitu vinakuwa vimetawanyika, na watu wa pale hawapendi kukaa nyumbani. Especially pia wanaume huwa ukimbia, hawapendi kukaa nyumbani kwa sababu mti huu ni mti unayooa au unawaoa watu. Kwa hiyo watu wakiwa pale wana feel ama wanahisi kitu fulani kinafanyika katika maisha yao, wanaondoka. Kwa maana hii ni hii clip
ni ndefu, naweza kuzungumza mengi kuhusiana mti huu, lakini vema mnifuatilie. Nenda katafute mahali ambapo mti huu upo, kwa sababu mnauona, angalieni mahali pale. Utakuta ugumu wa kifedha upo, utakuta mtawanyiko uko pale wa kifamilia, utakuta madeni pale yanakuepo, au gofu au mahame, mahali pale panakimbiwa, panahamwa. Utakuta watu wa mahali pale wanapitia kwenye magonjwa na kuinukiwa, yani unapata hata kama ni wadeni waliokuacha, wanainuka juu yako kwa nguvu na kwa kazi. Kuonewa pamoja na kupitia katika hali ya kulaumiwa inakuwepo pale sana sana, mahali ambapo termani ya katapa inakuwepo. Niishie tu hapa kuelezea, si mti mzuri katika familia. Una uzuri kidogo, kwa maana ya kwamba unaona una kivuli, unapendeza kwa zile ngazi ngazi zake, lakini mti ambao haswa mizizi yake inaposogelea ukuta, ndio maafa na maangamizi yanaanza kutokea, haswa ya vifo na magonjwa mengi. So niwatakie maisha mema dhidi ya mimea inayoota karibu na ninyi. Unaweza kuchukua nafasi hatua ya kuukata, au unaweza ukauacha tu huo mti, lakini fuatilia kwanza, uangalie kipi cha faida ambacho unakiona mahali popote termani ya katapa unakuwepo. Kwa sababu ni mti ambao hautaki mwanaume, kwa sababu wenyewe ni mti wa kiume. Angalia kule Amerika na Ulaya, umeoteshwa, na baada ya mti kuwepo ndipo unaweza kuona ndoa za jinsia moja zikaanza kuwepo. Lakini sio hiyo tu, mti huu muasisi wa taifa la Mexico aliwaambia watu wake, mtakapokuta miti hii pia msikubali. Katika dunia tunaishi, katika mikoa mingi nchini Tanzania, miti hii hairuhusiwi kabisa kuoteshwa, kwa sababu wanajua siri zake. Ni mti wenye mambo mengi mengi mengi. Unaweza kanipata kwa namba zangu ambao unaziona hapo kwa ushauri zaidi, ama unaweza kanipata kupitia Facebook yangu, kwenye YouTube pia napatikana. Unaweza kanipata pale na ukaendelea kujifunza vitu vingi kuhusiana na Botanic Faith. Mungu akubariki sana, na watakia umaliziaji mzuri wa 2017. Bless you, shalom.